Sisi, mimi nikiwa moja, tuliingia kwa msafara inaitwa Tanga Tanga. Tukiongozwa na ile mtienu ya ule mtienu. Unamjua? Sasa tulipoingia Tanga Tanga, sisi tunaona President Flu anakasirika. Na mimi siku anaelewa kabisa ni kwa nini mdosi anakasirika akiona na mke yake ya mkono. Kumbe mke ya mkono tamaa imekuwa mingi mpaka anaona ni kama zamu yake ya kufika kupatia usukani itafika, anataka ianzie sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Na hiyo ndio inafanya President avurute heartbreak. Anasema stop kama traffic police, siasa zisimame, niruhusiwe nifanye kazi, na kama tutarekebisha katiba, turekebishe katiba. Wale wanataka kiti ya 2022 wakutane kwa uwanja 2022. Lakini wewe pastor, huwezi kuwa wewe ni bishop kama wewe rafiki yangu. Na assistant pastor ile unawachia wakati umeenda kufanya crusade. Wakati hauko wanaambia wafuasi yako, hii mjenu hata hajui kusoma Kiingereza, hata hajui kufanya nini, hata anakunyonga divai yote ya kanisa anakaa amelewa kila wakati. Na hiyo ndio ilifanya niseme hivi. Mahali raia wako, Mungu wako. Mungu aliyeleta Kibaki wakati hii nchi ya Kenya ilipiganwa vita ya kihistoria ya post election violence. Mungu aliyeleta mtu anaitwa Mzee Kibaki na Raila Odinga pamoja ndio nchi ipate amani na tupate katiba ya 2010. Huyo Mungu ndiye ameleta Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga, katiba iangaliwe mahali inafinyiria wananchi. Na hakuna kitu kingine kubwa Uhuru anauliza. Anasema kazi kwanza, kelele baadaye. Pili anasema kama hii katiba tuko nayo, ile kitabu ibadilishwe ni Biblia tu. Katiba miaka 10 imefika. Tuangalie kwa mfano county governments wanapata pesa kidogo. Tunataka itoke kwa 14-13%. Tupatie nyinyi 30%. Ndio ile kazi ya MCA anafanya ifanywe mara mbili na mara tatu, na hospitali zipate madawa zizidishwe ziongezwe. Tunasema kiti ya women rep kama hii Waruguru wako, mpatie Waruguru kiti kubwa, kiti ya women rep igawe ikuje kwenu huku mashinani badala ya women rep anakaa Nairobi. Tunataka FCA badala mkuwe na minister ambaye hata haelewi madispensary yenu iko wapi, haelewi watu wako na sukari wanahitaji sindano ya kutunga na kitu ya kuangalia insulin kila siku. Mpatiwe mtu ambaye mmechagua mashinani anaelewa shida zenu, mnajua kwa mama yake na mnajua kule mtamtoa. Hiyo tu ndio sisi tunasema. Hapo hizi siasa mingi ya ati sijui tunatafuta kiti ya prime minister ndio tutafutie wazee viti. Hakuna mzee tunapatia viti. Mtu ambaye ni mzee hapo binguni, huyu shosho hapo hapa na ameniambia ako na jamaa yake na ndio nimeletea yeye pesa. Na kwanza si deni na kudunga check ukawa umekaa hivyo. Tunawashia ile. Uti ndio wewe na pesa ni hapo. Wewe na hao mama. So sisi ile kitu tunasema kama Uhuru amesema tufanye handshake, mimi niko ndani ya handshake. Mlinituma tufanye kazi na Uhuru. Kama Uhuru amesema Raila Odinga nisiite yeye majina tena, mimi sitatusi Raila. Na msinisaidie kutusi mtu, msaidie mimi maombi ya kwenda mbinguni wakati tutafikisha miaka 200. Kwa sasa tuko hapa tuendeleze damu na maji ingie. Mungu unalo ikaa mure ndani sio wako kama mlande kina maji hivi. Tumesikilizana. Tuko pamoja. Ni Mungu aje kama tikwalia. Niki jeshi mwa kirogo. Ni ndeka moji ye na nikuyokiega. Pasara bitu tu adu ikaga. No akoro guru. Na dirikaji butu la ime nagereji yo makanita ike kukikohara adere. Dali makanita makagra kitu nijoyora mwaki ite na PCA. Medo dita pentakosta churches. Makanita mashamati ya kilo ni ruto ni yu mwaki. Ruto kaa mpokela kila muru kite. Mwakine lia mwahura mwana wanyu. Muki mwita kakatoto atinumara hilo milio nigere kanila. Asha kitu ikaro ugu. Tabeto ajisi ya musie na musie tunauga atiriri. Yeko yoku la sito ni milioni mingi sana tu. Uhuru nyane kia tabu yake. Nalele!
bado tutikire kama uwe kwa viralo kama geti ya president na kila moto kwa isi ukinyere ukinyere lile tukiu hati kwa tuwa negerelia mwede kia toko jiki kuyuri deno areku alikona tuwa ya geti ya president tuwa teke kituwa ya prime minister ika rone mwede kuyuri na njini nyumu utaka higo tile ina mekenya na mashu nimo maudumale ya dhikiri ina kazi kiri ya president wa uwega president ya rauga inyue mwede tete higo hati kawa kanyu bebe majani paregram na ilile mwarima no besa itisoka huku kwanyu adora tupesa mauta tupesa tulingi dhuri equalization fund likuwa besa idatu waro likiwa kukara tulukara no one damu taishi kumi no daigana huku umate no one damu imo damu tiri damu kongo tuwe daido isoke musie ngobe ya heroza ya haa kukwe tuwa mutirele kiko kamilo mutirele kiko kamilo tulukana Tayibu gani? Mugo jareje, mwa kote ni nini nokuja. Wale wapi ni mugo jareje mwenye kala tuli ya mwe. Tuli ya mwe. Tuli ya mwe jine hau. Nani uzina wa produyo ni ati. Produyo utokora jina siyama. Kwetu ya tubili ya uko. Ya nutoki ya haiga. Na siyama siya Kalonzo na Musalia na duwale yaki. Tu ni leoni ya siyama. Nuhu ujide uhuru ni mwuru. Naiguwe notu kwa kutatumete uhuru moro wakila. Nuhu uhuru ni muda mati. Lakini kani yo kila uga atirele. Kehaka yigitiyo kani itirele mabuta. Kaya uhuru wa itirele maka suku. Uwe tipa ruto na wa itirele maano inti mwe. Edo dutu kiru manira. Na nitu wale kwa masa. Nuhu nitu wale kwa kari ikia. Nuhu ni watakataka. Nii niko tani ya serikali. Mahali mtapata maji. Mikeni makoni. Au ne wale. Natoka nika ni itu ani marahe nani ya kwa jatao ni mwuzi. Mela kato ye, mwishiriki ya kumutuhate teka yi kumoro kumoro, lewi ya mruto, na uhuru ni mwole ya kibo kibo chaka wa masati, osio kwa mwishiriki ya maguta wa kai, osio, uyo ni ya mwakiko mafuta na mungu. Na nisebe hapa nikio huku mutirele, kakenda msili mwisikie. Wale wa Kristo wenzangu wanajua ile roho ya mtu alikuwa anaitwa Absalom, ile kijana kati. Bili alikuwa ananunua. Wale watu tunaita makuhani. Anawaleta karibu na kuwaweka vizuri, kuwatendekeza, kuwabembeleza, ndio wamumwagie mafuta atangazo yeye ndiye mfalme. Lakini Mungu alikuwa na mpango mwingine. Mimi nazidi kuambia wale watu tulikuwa nao tangatanga. Uhuru mwachane na yeye. Kama uko na shida na yeye, sisi tunampenda vile alivyo, ni mtoto wetu, na pili yeye ndiye amemwagiliwa mafuta na Bwana. Na huyo ndio kitakuwa kwa debe 2017. Ya pili, Mungu kama aliponya nchi ya Israeli, nani huyo anaambia wa Kikuyu ati Raila ndiye sura ya shetani pepo nyeusi? Ati ukisikia Raila ukaona shindwe. Na unasoma Biblia ile mjeruu anasoma, mukizia anasoma, barua anasoma, mufea ile misa anatoa hapa, ndio anatoa inatolewa kule Kisumu. Sisi tunataka hiyo nafiki kikwishe. Na wale wakora wanaingia kwa makanisa, kuenda siasa za fitina, kuita wengine waganga na kuenda wapi. Mungu ndiye anajua waganga walipo, na tutainua mikono wakufe na watuondoke kwa nchi ya Kenya. Lakini waache isikue wewe ndiye umeshika kitabu ya hukumu, unaita wengine wachawi, unaita wengine waganga, unaita wengine conman, na hata wewe sura yako itasomwa, na chapter yako itasomwa kwa matendo yako mabaya. So mimi nimerudi nyumbani, tuko na nyinyi ama mko nje? Hebu nionyesheni kwa mikono hivi nione. Mimi nataka mseme Uhuru ni rais, baba ni baba, na mama ni simba. Kwa sababu baraka iko mahali ile kwa kichwa iko. Na hapo ndio uhuru wa? Tunasema uhuru ni? Nice. Uhuru ni? Na baba ni? Baba. Na mama ni? Simba. Acha nirudie hiyo Yusuf masikie. Woi! Kari baba. Haa, ndio huna kamba haka kani. Matiu sakuruma uhuru. Sasa mtu anaitwa Ishongu anakulia. Wao warudi nyumbani. Baka liande la shabu. Kwa sababu barabara zile wanafungua, ni serikali ya Uhuru imetengeneza. Sisi tulijiingiza tu kwa siasa. Unajua baba yetu alikuwa busy, akatuachia baba mdogo. Sasa baba mdogo ametuonyesha baba yenu ni mlevi, baba yenu hawapendi,
natakangi kuona nyinyi. Kumbe mimi siku anajua ninapangwa na Absalom ndio amwagiliwe mafuta. Lakini mimi naona ni kama bingu imekataa. Mungu kwanza anataka aponye hii nchi before 2022. Na kama Mungu ili mda yote Raila amekuwa akitafuta kiti amekosa. Na sasa amesalimiana na Uhuru anamwambia, "My brother, si ati lazima nikuwe rais. Naomba tu tufanye kitu moja baba yangu Jaramogi Oginga hakufanya na mzee Jomo Kenyatta hakufanya. Kuondoa ukabila katika taifa la Kenya." Ukabila uliletwa na mzungu wakati umbeberu alitoka katika hii nchi yetu ya zamani. Wakati mlianza kupigania mashamba na uliza huyu shosho anajua. Akaanza kusema hii ni mlima Kenya huku ni kwa Kikuyu, hii ni white settler, hawa wanapewa shamba bure na hawa wengine waingie kwa dhogaya ndio waanze kununua. Ukabila ilianza hapo. Ndani ya Ukristo hakuna ukabila. Ndani ya Uislamu hakuna ukabila. Na katika dini yoyote iko ndani ya hii Kenya hakuna ukabila. Kenyans must mature up. And we must come and criticize leaders on basis of their capacity and their development track record. But not on the basis of their impact. Wale watu wanajua kabila mtoto ni mama. Mimi ndiye najua watoto wangu ni kabila gani. Kabila ni ya mama. Na mimi nimeolewa kwa Wakale. Hata ningekutana na mzungu ama mchaina kitambo hiyo aniongeleshe vizuri, ningeenda. Mama ajui ukabila. Lakini kabila ya mtoto haiulizangwi baba. Mama ndiye uulizwa na hii mtoto ni kabila gani? Degali ama? Na kile timu huo? Hebu ndio isike. Wazee muache kutusaidia kupigana siasa ya ukabila. Na wamama wamekataa. Hiyo ndio inaleta nchi na hii nchi fedheha na inaletea hii nchi laana. Na sababu president anakuja kule na nyuki kufungua reli. Iko title deeds za watu wako kule ambazo atakuwa akileta. Mimi nikirudi pale mimi next week nitaongea maneno ya hii damu. Na hii damu nafurahi kwa sababu miaka tatu tangu nilipokuwa hapa katika mwaka wa 2018. Hii mradi was stalled ama ilifungika ikatupanishwa. Lakini ile siku nilikuja hapa na nikasimama kwa bunge nikauliza swali, contractor alitumwa na serikali hapa mara moja, tukaongea na yeye na akasema, "Mama, hii mradi naikamilisha na nikuite." Nashukuru sana Murioki. Nashukuru sana Mama Wanjiro. Na nashukuru sana Robert John Chairman kwa sababu umepatia hao watu mwelekeo. Mimi yangu ni machache. Damu naona imeinama. Vile mmenieleza, ile damu kule kumejaa maji, hapa maji inakaa kama ni kidogo. Hii damu contractor aiweke level limited effect kwa sababu mlilipa na pesa yenu ya ushuru. Pili, wale watu wako sehemu za juu, mahali ambapo maji inatoka, imeelezewa nyinyi hamna maji kwa mashamba zenu ya kulima. Ni kumaanisha kwamba mnahitaji water pans kidogo kule kwa nyumba zenu. And I will write to the Ministry of Agriculture. Na sijui kama Uhuru anataka kupatia mimi kazi kwa agriculture, nilisikia tu hivi ikipita. Kama atapatia mimi nitasema bwana asifiwe sana. Hiyo ikikuja, tunataka tuone hizo water pans vile tutaweza kuzipata. Na mimi naahidi nyinyi itapatikana. Tunahitaji eskari moja ya NYS inatoka kwa boma moja ikienda boma ile nyingine na mafuta tutawawekea. Kwa sababu kisema ulete contractor kutengeneza water pan ni 6,000. Kama serikali kupitia kwa NYS inatoa eskari ile ya kutoa, wewe mwenyewe utajinunulia karatasi si pesa mingi. Bora damu imetolewa mchanga. Ya tatu, nimeelezwa kichungi ambayo iko pale inaingiza majani na uchafu. Na hiyo ni kazi ya contractor kwa sababu wako na pesa ya retainer. The contractor should do proper management and give us proper technical support. Mahali hiyo kichungi iko. Ndio maji iwache kukwama. Maanake as it is, maji haiteremki kwa flow ambayo inapatikana kwa sababu inazuiliwa na uchafu ya majani na uchafu. Stories za water pans zimesema itakuwekwa kishungi, uraiti the contractor iangaliwe, na kwa bunge pia nitauliza na aulobi to the concerned ministries na parastatos za kiserikali tuweze kupata kitu inaitwa water pots. Before nikuja hapa tulikuwa kule Mwireni.
mmetafutia hawa matanki, na naona hata nyinyi hamna tanki hapa. Ile tanki kubwa imewekwa kwa ile ya plaba. Ndio anakitaki kile kinene kia kwa ni plaba. Ungetaka hata mko. Itagi masonary tank. Kiu ni kidogo. Itagirile mwaka kana mahiko ogora uti. Itagirile higa. Ndio ana mchi na itagirile higa. Kore mwere li, matora maiga nona mara mena mbradi ama ita inywe. Ndama rehera mata akimatata tumuze. Na kitagi.